Nipongeze sana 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 ili shirika la ndugu yetu ambaye ndiye mkurugenzi, ndugu yetu Kisioki, pamoja na wafadhili na wananchi, kwa kuweza kupata mradi huu, mradi mzuri, mradi wa maji safi na salama. Sisi sote tunajua eneo hili ambalo mliopo wananchi ni eneo ambalo bado serikali haijafikia kwa ajili ya kuleta maji salama na safi. Lakini kwa kupitia shirika hili limefanya juhudi kubwa la kupata partners au wadau, lakini pamoja na wananchi, katika kuhakikisha kwamba mnapata maji salama na safi. Tunayo haki ya kujivunia kwa kazi nzuri iliyofanyika. Kikweli mnaweza mkaona maji haya yalivyo machafu ambayo yanatoka katika bwawa. Haya maji ni maji ambayo huwezi kunywa, huwezi kutumia. Ni maji ambayo yanatumika kwa ajili ya mifugo tu. Lakini leo tumeona maji haya yamefika hapa yakitoka kwa nguvu kubwa. Ni maji salama ambayo unaweza kunywa ukapikia, lakini pia ni maji safi. Makofi kwa wingi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatambua na anajua kwamba katika wilaya yetu ya Monduli bado tuna upungufu mkubwa wa uhitaji wa maji safi na salama. Na juhudi hizo bado zinaendelea, na hivi ninavyozungumza tunaelekea mto wa Mbu ambako pia kuna mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 1.5. Na hivyo hivyo tuna mradi wa bilioni karibu 12 ambao umeanzia kutoka Ngaramtoni, ambao utakuja utapita Meselani, utapita Nanja, utafika mpaka hapa Mbuyuni na utapitiliza kwenda Makuyuni. Kwa hiyo pamoja na juhudi nzuri zinazofanywa na wadau wetu ambao ni wadau wanaoshirikiana na serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunadhani kwamba mwananchi wa Monduli si muda mrefu tutafikia 100% za maji safi na salama. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Jumla ya shilingi milioni 7,400,000 ndizo zimetumika kuitekeleza mradi huo, ambapo shilingi milioni 1 ilitoka kwenye kaya zinazotumia bwawa hili na milioni 6,400,000 zimetolewa na shirika la ICSEE kwa maarufu Masai Stove. Mradi huu una malengo kuu mawili. Kwanza, kuhakikisha kuwa wananchi wanaotoka kwenye kaya zinazozunguka bwawa hili wanakuwa na uwezo wa kupata maji safi na salama kwa wakati wote ambapo bwawa hili linakuwa na maji. Hili litawasaidia sana wananchi hawa kuondokana na magonjwa yatokanayo na maji machafu, kwa wataalamu wanaita waterborne disease. Pili ni kulifanya bwawa hili kudumu zaidi, kwani hakuna sababu sasa ya wanyama au watu kuingia kwenye bwawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili haya yote yawezekane, kwanza watumiaji wenyewe wanatakiwa kutunza mitambo hizi pamoja na bwawa lenyewe. Pili, kuwepo na kamati thabiti ambayo itasimamia mradi huu. Na tatu, kuwepo na mtu wa kudumu ambaye atahakikisha kuwa maji haya yanapampiwa na kuwekwa kwa matenki yote na kuwekwa dawa. Nne na mwisho ni kwa wananchi kujenga utamaduni wa kuchangia hela kidogo kwa ajili ya kununulia dawa za kutibia maji na kumlipa huyo atakayekuwa anasimamia bwawa hili. Ni matumaini yetu makubwa kuwa mradi huu utakuwa mfano katika sehemu zingine zinazotegemea maji ya mabwawa, na kikubwa zaidi ni kuona uendelevu wa mradi huu ukiendeshwa kwa ufanisi mkubwa. Mimi nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kazi kubwa inayofanywa na shirika hili na kuhakikisha wanatumia fedha za shirika kwa ajili ya kuchakata maji, yali maji yawe salama. Nawapongezeni sana sana sana. Lakini la pili, kama mkuu wetu wa wilaya alivyosema, wote mnafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya kazi yake ya kuhakikisha tunafikisha maji kwa wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema hapa,
serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha vijiji 12 ikiwepo na vijiji hivi ambayo leo Kisioki ameleta maji kwamba tunakwenda kupata maji kutoka kwenye mradi ule mkubwa wa Ndorbob kuanzia Kisongo, Kisongo, Dukabovu, Nanja, Lepuruko Mbuyuni itakwenda baka wakuna. Lakini sio hilo tu, tuna visima 12 na naamini Makuyuni tayari yameshapatikana visima viwili. Hivi tunavyozungumza visima viwili ambavyo rais ametoa hela vimeshatoa maji na sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Maji alipokuja juzi tarafa ya Manyara alisema anakwenda kujipanga kuhakikisha maji yale yanasambazwa kwenye vijiji. Mama Samia oye! Mbuyuni oye! Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mashirika yanatusaidia, lakini Mheshimiwa Rais amejipambanua kuhakikisha anawatoa wananchi ndoo kichwani. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu.